What goes around comes around, wahenga walisema. Afya ya Rais William Samoei Ruto yazidi kudhoofika, Wakenya wakimwombea afueni haraka iwezekanavyo. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Media, mtazamaji wangu. Na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Asante. Kuwa na afya au sia nzuri si kwa kupendwa kwa binadamu, lakini ni kudura zake Mwenyezi Muumba. Leo hii taarifa za kuhuzunisha, taarifa za kughadhabisha ni kuhusiana na hali ya afya kiongozi wa taifa, namzungumzia William Samoei Ruto. Kutokana na taarifa za hivi sasa, kutokana na blogger mmoja na anayefahamika kama Comrades Majority Leader, alichapisha kwenye mtandao wa kijamii akisema hivi: breaking, William Samoei Ruto out of the country for his usual blood transfusion, despite this being a risk affair, and it took the life of former Vice President Michael Kijana Wamalwa, Ruto prefers this to taking pills to boost his deteriorating health. Michael died in the process of removing the contaminated blood, and we wish Ruto all the best as he takes this dangerous path. Mtazamaji wangu, mwisho wa nukuu. Hivi majuzi Rais William Samoei Ruto, kutokana na ishara muonekano wake, nywele yake imekuwa ikipotea sana katika kichwa kile chake, na mtazamaji wangu, ali lose weight. Na mje siku zote swala hili liliibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi, wa marafiki, jamaa, wakimuomba apate matibabu ya haraka sana iwezekanavyo, ili wazuie, wanasema kwamba jihadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo Rais William Samoei Ruto ilimlazimu basi aondoke hapa nchini, aelekee ughaibuni ama Ujerumani ili akapate matibabu. Mtazamaji wangu, kutokana na duru za kule ndani ni kuwa kiongozi huyo wa nchi amekuwa akitoka hapa nchini akielekea katika mataifa yale ya kigeni, kwani anaugua ugonjwa fulani, na wakati mmoja aliwahi vimba miguu, na watu wengi, wale madaktari, wakasema labda Rais Ruto anaugua ugonjwa ule wa leukemia. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Unaweza toa maoni yako kwenye comment section kuhusiana na hali hii ya Rais William Samoei Ruto kupoteza nywele yake kwa kichwa, ku lose weight, na muonekano wake kuonekana ana stress nyingi zaidi kipindi hiki Gen Z wamemsumbua kwa takriban mwezi mmoja unusu. Je, ni stress ama Rais William Samoei Ruto anaendelea kupata maumivu na shida za ndani kwa ndani, labda napitia mambo ambayo ni magumu? Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Unakuwa naje na matukio mengine zaidi usikwani mbali. Hii ni Eran Media, kituo namba 1 kote nchini, lakini sisi kama familia tunamtakia afueni haraka sana iwezekanavyo. Kiongozi wa taifa afanyie taifa letu kazi, wa Kenya kwa ujumla, tukiendelea kusubiria uchaguzi ujao wa mwaka 2027.